Faza. Kwingineko ni kwamba kina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi wamesherehekea siku ya kimataifa ya wanawake kwa kuonyesha mchango wao mkubwa katika masuala ya kiuchumi. Hii ni katika harakati za kumaliza mila na tamaduni potovu za jamii za wafugaji kuwa wanawake wanastahili kufanya majukumu ya nyumbani pekee. Colin Shitiabai aliungana nao katika eneo la Morpas na kuandaa taarifa ifuatayo. Katika eneo la Morpas, kaunti ya Pokot Magharibi, tunampata shujaa Caroline Menach akielezea wanawake umuhimu wa masuala ya ujenzi wa taifa ili kuinua uchumi wa eneo hili la wafugaji. Huku wengi wa wanawake wakisalia nyuma kimaendeleo, hii ni kutokana na mila na tamaduni zilizopitwa na wakati. Tangu jadi utapata kuwa mama Mpokot hakuwa anaruhusiwa kuketi pamoja na wazee. Sauti yao haikuwa inasikiwa, lakini sasa tumekuja siku ya leo pia ili tuhamasishe jamii yetu ya kuwa wakati umefika ya kupatia kina mama nafasi. Ni hali ambayo imewachochea kina mama katika eneo hili pia kuzamia kazi zilizodhaniwa kuwa za wanaume pekee. Wanasaidia waume wao kupata mapato na kubadili taswira katika eneo hili. Saa ile tulikuja hapa, hata kwa nyumbani kwa baba amefurahia sana kwa sababu tumechinja zile ni mpaka kuwe na msukumo mkali ili waweze wakapatiwa nafasi. Tangu jadi utapata kuwa mama Mpokot hakuwa anaruhusiwa kuketi pamoja na wazee. Sauti yao haikuwa inasikiwa. Wengi pia wanazalisha vyakula, kwani eneo hili ukabiliwa na uhaba wa chakula kila mwaka, japo lina uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha. Mimi sioni kama kuna vile wanaweza sema ati ni ya wanaume, juu kazi tu ni kazi kama vile kawaida. Kazi tu ni kujipa courage. Wametengeneza chakula hapa ambaye ni mboga, na katika sehemu hii mboga huwa ni mbali sana. So ikiwa wakipata capital ya kuweza kuendelea, wata expand. Ni siku ya kimataifa wanawake duniani. Kina mama bado wanakabiliwa na changamoto si haba, licha ya kuonyesha uwezo wao katika masuala ya kiuchumi. Baada ya kutekeleza majukumu yao, wanaungana na wenzake katika uwanja wa Halab katika eneo la Morpas, kaunti ya Pokot Magharibi, ili kusherekea siku hii ambayo mada yake ni kuwekeza kwa wanawake. Ndio baadhi ya miradi ambaye inasisitiza umuhimu wa kuwekeza kwa wanawake ili kupanua mabawa ya uchumi haswa katika maeneo haya ya wafugaji. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Morpas, kaunti ya Pokot Magharibi.